watumishi wako waliokuja hapa katika hekalu lako takatifu. Wakirimia mapendo yasiyotindika, hekima bora ya uthabiti wa Kikristo, wapate kuwalea watoto wao hawa kama upendavyo wewe. Na kwa ajili ya mastahili na maombezi ya Maria mtakatifu, wajalie baada ya maisha haya kufikia furaha za heri ya milele pamoja na watoto wao hawa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima, uliyekuwako kabla ya nyakati zote, ulitaka kuwa mtoto mchanga hapa duniani. Wapenda usafi wa moyo wa umri huo. Uliwakumbatia watu kwa mapendo watoto wadogo walioletwa kwako, ukawabariki. Hivyo, uwabariki watoto hawa kwa baraka ya mapendo yako. Usiruhusu uovu kugeuza akili zao. Uwajalie kuongezeka kwa kimo na hekima siku zote. Wewe unayeishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Ita moyo mtakatifu, ita ewe Isa. Ita moyo mtakatifu, ita wewe Isa. Moyo mtakatifu, ita wewe ita. Niwe ita, niwe ita. Ita moyo mtakatifu, ita wewe ita. Niwe mzingiri, niwe mzingiri. Ita moyo mtakatifu, ita wewe ita. Bariki, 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 Baba, bariki. Bariki, bariki, watoto. Bariki, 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 Baba, bariki. Bariki, bariki, walimu. Bariki, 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 Baba, bariki. Bariki, bariki, wazazi. Bariki, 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 Baba, bariki. Bariki, bariki, Baba. Bariki, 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 Baba, bariki. Bariki, bariki, Baba. Bariki, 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 Baba, bariki. Tusimame sote. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwangu. Namishe vichwa kwa baraka ya mwisho. Mungu mwenyezi, umewajulisha watu wako njia ya uzima.